wanaokaanga chipsi waepuke kitu kinachoitwa deep frying. Kaanga chipsi yako weka mafuta ya kawaida, kwa sababu ikiwa utakaanga hiyo chipsi yako alafu muda wa usiku ukafika umebakiza mafuta kama nusu galoni, alafu kesho yake ukachukua tena yale mafuta ambayo ni meusi na katika usiku yameshatengeneza vikemikali sumu, ukaja ukaongeza tena mafuta ukaanza kukaangia kesho yake na kesho kutwa yake, ni kwamba unaua watu unaowalisha hizo chipsi. Ushauri wa wataalamu unasema ukishamaliza kukaanga ni bora uyamwage, kwa sababu yanageuka kuwa sumu. Na kumbuka yalipita kiwandani. Na yalivyopita kiwandani, mfano mafuta ya alizeti, yakachakatwa kwa moto kiwandani mara ya kwanza, ndio maana unakuta kuna mafuta yameandikwa triple refined, double refined. Yani yameingizwa kwenye moto wa kiwanda, yakachomwa, yameuliwa mara ya kwanza. Alafu wakarudia kuyatakasa, yameuliwa kwa mara ya pili. Alafu wakarudia mara ya tatu, anasema triple refined, mara ya tatu. Yakauliwa kwa mara ya ngapi? Ya tatu. Wewe unakuja kuyaua kwa mara ya nne. Kwa hiyo kinachosababisha watu wengi unaona wanakufa kwa magonjwa ambayo ni ya mtindo wa maisha ni kwa sababu ya kuyahurumia mafuta kuliko kuhurumia mwili. Umeacha mafuta baada ya kuyakaangia unataka uungie tena. Unayahurumia mafuta kuliko kuhurumia mwili. Unahurumia pesa kuliko kuhurumia mwili. Pesa unaziacha katika mwaka wa sabini, mwaka wa hamsini, maisha yanaendelea, lakini wewe ungeliishi miaka zaidi ya 80 kwa sababu ya kula bila kukusudia, kwa kukusudia na kutoshindwa kuwa na nidhamu. Tutazungumzia nidhamu katika kula. Kutokuwa na nidhamu katika maisha unayoishi, haya yote ndio yanayotupata kwa wakati huu. Sasa ninapomalizia kipindi changu katika siku ya leo, ninataka ni kuombe kwamba epuka mafuta ambayo yamekufa. Sasa kuna mafuta ambayo yanaweza yakakusaidia kurecover haraka seli zako. Na hayo mafuta ni yale ya omega 3. Na wanakuambia kwa sababu ya mafuta ya mbegu kuliwa kuliko yale mafuta ya omega 3, asilimia kubwa ya mafuta yaliyoko mwilini mwako ni mara 16 ya yale ya omega 3. Kwa hiyo ili kwamba mwili wako ufanye kazi vizuri na seli yako ifanye kazi vizuri, unatakiwa uwiano wa moja kwa moja. Yani kama kuna mafuta yenye uwiano wa moja kwenye mwili wako, alafu pia ya omega 3, alafu pembeni tunakuwa na kingine hiki hapa omega 6 ya mbegu, yakiwa katika huo uwiano, basi mwili wako unafanya kazi vizuri. Sasa kwa sasa una mafuta mara 16, yani moja ya 16 katika mwili wako, ambayo sasa moja ni omega 3 na 16 ni omega 6. Tunafanyaje? Na hiyo omega 6 ulionayo nayo imekufa. Na unatengeneza namba moja. Unatengeneza saratani, kwa sababu mafuta umeyakaanga na kuyarudia mpaka yamekuwa sumu. Lakini mbili, hivyo unavyovikaangia kama viazi, kiazi kina antioxidanti nyingi sana. Ukisha kikaanga tu, umekiua, umebakiza wanga ambao hauna kazi mwilini. Kiazi kitamu. Kwa hiyo wale wanaokaanga viazi, wanaokaanga ndizi, ninawaambia hamna mnachofanya zaidi tu ya kujaza wanga ambao hauwezi kukusaidia. Kisukari kikija kinapita na wewe. Pressure ikija inapita na wewe, kwa sababu ya haya mambo ambayo tunazungumzia hapa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa na waomba sana wote mnaonisikiliza kupitia redio, lakini wale mnaonisikiliza hapa Mashati, jitahidini sasa muone namna ya kufanya. Ni bora ukaangie chipsi zako nyumbani kwa mafuta ambayo ni machache, hayatakupa hasara. Hata kama ni samaki umgeuze kwa mafuta kidogo, sio aanze kuogelea. Unajua samaki ana omega 3. Lakini ukishamkaanga samaki tayari umeua ile omega 3 na umeshaua ile omega 6. Umebakiza sumu. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuvielewe. Mafuta mazuri ambayo yanaweza yakatusaidia ni gali, lakini yatakusaidia. Ya kwanza ni mafuta ya mzeituni. Ya pili ni mafuta ya samaki. Ya tatu ni mafuta ya nazi. Alafu haya huchakatwa, ukienda supermarket utayakuta. Huchakatwa kwa kitu kinachoitwa cold compress. Ni bora uyachukue hayo. Na wanashauri hata ukiwa na mzeituni
au ukiwa na mafuta ya samaki, chakula kinapotengwa mezani kiweke pale, afu mwaga yale mafuta kidogo, kwa sababu seli zinahitaji mafuta haya mabichi, lakini sisi tunakula mafuta ambayo yameshakufa. Kwa hiyo ni juu yako ujue sasa utafanyaje. Supermarket mafuta mzeituni yanapatikana. Supermarket ukitafuta mafuta yale ya samaki yanapatikana na yana soko kubwa. Hata mimi katika enzi zetu tulivyokuwa tunakuwa, tulikuwa tunapewa mafuta ya samaki. Kwa wale wenye umri mkubwa watakumbuka kwamba yalikuwa yanauzwa na watoto walikuwa wakipewa. Mafuta ya samaki yalikuwa na harufu mbaya, lakini kiukweli yalikuwa yanafanya kazi nzuri mwilini. Ni kweli vitu vya kukaanga ni vitamu, lakini vinaua mwili. Sasa utahangaika na ladha upoteze maisha, au utahangaika na virutubishi ili maisha yako yaweze kwenda. Kumbuka nimesema seli yako ni ya muhimu sana, na ili kwamba kinga yako iwe kubwa na iwe na uwezo wa kuratibu virutubisho na vitu visivyotakiwa kuingia kwenye seli, inataka umeme, na umeme huo usafirishwa kwa mafuta yaliyo hai, na mafuta yaliyo hai ni yale ambayo hayajachemshwa. Hiyo ni moja. Mbili, jana nilisema asubuhi itahidi kula matunda na mboga mboga mbichi, kachumbari hizo, nyanya hizo kwa wingi, na jitahidi rangi tofauti tofauti, kwa sababu kinga ya mwili inapatikana zaidi katika rangi zilizoko kwenye mazao. Mungu hakuweka zile rangi kwa kubahatisha. Kila rangi ina umuhimu wake, na hizo rangi ndio zinazotengeneza kitu kinachoitwa antioxidant, ambayo inapambana na sumu na vimelea katika mwili vinavyodhuru mwili wako. Lakini mchana ugali unaotakiwa kula, ninawapa pole wale wanaokula ugali wa kukobolewa. Wewe unatengeneza kiriba tumbo, kwa sababu mwili ukishaona hata kile kiini cha mahindi kimeondolewa, unakosa kirutubisho cha kuingiza kwenye seli, unabadilisha ule wanga unakuwa mafuta, alafu unakwenda kwenye kiriba tumbo. Alafu wewe unatembea tumbo liko mbele, kumbe unatembea na maradhi. Kwa hiyo tunashauriwa wakati wa maisha yanapokuwa yanaendelea, ushauri mkubwa tunaopewa ni kwamba jitahidi ugali wako uwe na rangi. Uwe na mtama, uwe na ngano, ngano ambayo haijakobolewa, mtama ambao haujakobolewa, mahindi mekundu, mahindi ya njano, hata kuna mahindi fulani yana rangi kama zambarau na nyekundu hivi. Jitahidi kuchanganya hizo rangi kwenye ugali. Alafu mchana using'ang'ane na nyama. Nyama haifanyiwi usagaji mapema. Nyama ule usiku. Mchana kula vitu hivyo, unaweza ukakamata ugali wako na hizo mboga za majani na maharage, maisha yanakwenda, kwa sababu ukichanganya rangi hizo zote, ukachanganya na hiyo, maisha yanakwenda. Ni kweli kabisa, utataka vitu vitamu, lakini vitakuwaisha kwenye jeneza. Lakini kama ukitaka vitu ambavyo sio vitamu, unaweza ukaokolewa. Kwanza Mungu atakuheshimu kwa sababu ya kulinda hekalu ambalo ni mwili wake, ni hekalu lake. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Sasa naishia hapa. Maelezo yanasema katika kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nimepokea message nyingi zinasema utaishije kwa matunda asubuhi? Na mimi nakwambia ndio dawa, na kama unataka muulize daktari yoyote, atakwambia vilivyopo katika hayo matunda na katika katika hivyo virutubisho vya mboga za majani. Lakini ukishindwa kabisa, kabla ya kunywa chai, saa moja kabla, piga matunda, ingia kwenye chai yako. Mungu akubariki sana katika siku ya leo. Kumbuka tutaendelea na somo lingine kesho. Bado tunajikita na kinga ya mwili. Leo tumeona madhara ya mafuta na faida za mafuta katika seli zetu ambazo zinatulinda. Usikimbilie sana vitu vya kukaangwa, vitu vya kuchemsha ndio dili na ndio mambo ya sasa. Mungu akubariki, tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ulivyo mwema. Asante kwa sababu umenipa tena nafasi ya kusimama mbele ya watu wako, na hili kwamba tuweze kuyaleta masomo haya kwa ajili ya kuboresha afya zao. Na kwa sababu hiyo Bwana, tunaomba tunapoendelea na vipindi hivi, Roho wako mtakatifu aendelee kutawala mkutano huu.
Na kwa kuwa kibinadamu ni vigumu kuweza kuyaelewa maneno haya, tunaomba basi Roho huyo atupe uelewa wa kuyatafakari na tafsiri sahihi katika maisha yetu. Tunaomba tukiamini umetusikia kupitia jina la Bwana Yesu Kristo. Amen.